Karibu tena. Je, unafahamu kwamba chakula kinaweza kuhifadhiwa kwa zaidi ya mwaka mmoja bila kuharibika? Hebu tuangazie mbinu nyinginezo za kuhifadhi chakula hasa katika hali ya kiasili katika jamii mbalimbali humu nchini. Nairobi, watu hawapandi hizi mboga za kienyeji sana sana. Wengi huenda kwa soko kununua. So ukiprefer kununua hizi dried, hizi zimekaushwa. Sasa ndio unafauchemsha. Na umetumia ngapi? Umetumia? Umetumia tu hizi pack mbili. Paketi mbili. Yeah, hizi paketi mbili. Eh. Hizi paketi mbili? Yeah. Paketi moja ni shilingi ngapi? Endelea kwa mfuko wa kamani. Paketi moja ya mboga ya kienyeji ni 150. Yeah. Eh, hizi mboga za 300. Hizi hizi kidogo hivi. Hizi ni kidogo. Hizi za kidogo. Hizi za 300. Nikienda sokoni sijaenda kupata nyingi. Kama ndio 150 nikanunue. Mpishi Kimani na alionyesha jinsi ya kupika mboga hizo zilizokaushwa. Mtindo wake sio tofauti sana na jinsi ambavyo pengine ungelipika nyumbani kwako. Hapa pia najifunza mboga za kukausha katika hali hii. Hazina haja ya kuoshwa kama nyingine zokaushwa juani ama kwa kutumia moshi. Preserving. Hii tunatumia mashini na ni hygienic. So hii nyama ukikula yani uko guaranteed is very hygienic. Magonjwa yani tumehandle na care kutoka iletwe hadi hiyo process yote ya ku steam hadi pale kwa mashine hadi hapa, hiyo process yote ni very hygienic. Viungo utayarishwa: nyanya, vitunguu saumu, tangawizi na kadhalika. Si mingi sana. Pisha na vikanga kwa muda kabla ya kuweka nyama ama samaki ndani. Kupika kwa dakika chache, kuongeza maji na kuiwacha tokote kwa muda nusu saa. Masharti ya upishi pia nataka uzichemshe mboga hizo au nyama hizo kwa muda nusu saa kwanza. Baada ya muda wa kutokota na viungo kuchanganyika vilivyo, samaki anaiva. Mwenyeji wetu alikuwa ameshatarisha mboga ambazo ni mchanganyiko wa mkunde na sagaa. Na ili kuonja barabara, basi sufuria ugali haikuwa mbali na jikoni. Tangu zamani chakula kimekuwa kihifadhiwa katika njia tofauti tofauti kulingana na jamii. Mbinu hizo za kitamaduni zilionekana mufti kabisa na safi za kuhifadhi chakula katika hali ya kiasili. Mfano ni jinsi wakazi wa pwani Afrika Mashariki kuhifadhi papa kwa kumpaka chumvi. Mbinu hiyo ni ya kuhakikisha kuwa chumvi hiyo inanyonya maji na kumwacha papa akiwa mkavu. Vile vile uviua viini vya bakteria kwenye papa au nyama nyingine yoyote. Katika jamii za Wasomali, nyama ngamia huanikwa ili kukaushwa alafu uchemshwa na mafuta. Nyama hiyo huhifadhiwa kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja. Uweke kamba akaushe. Baada ya kukausha tena naanza kukata. Ikikata naweka masahani. Mbinu za kitambo pia ilikuwa kutumia moshi kuweza kuhifadhi nyama, samaki na hata nafaka katika jamii mbalimbali za Kiafrika. Nao Mikolola ni mkazi wa kijiji cha Birikanya eneo la Voi. Hapa anatuonyesha jinsi watu katika jamii yake ya Wataita huhifadhi chakula baada ya kuvuna ili kiweze kukaa zaidi. Nyumba hii pia ni jikoni na kupikia. Kando na meko juu ni gala liwezekwa juu eneo la kupikia ili moshi uweze kulifikia. Mahindi na nafaka nyingine zimehifadhiwa kwenye gala hili. Ndani kwenye hii gala. Na hii gala kuitumia huwa tawasha moto chini ndo ule moshi usaidie yale mahindi pale ndani yasingiliwe na wadudu na pia yatakauka vizuri yasiwe na unyevu. Gala huwa tukata hiyo miti za kusimamisha ambako ni hizi nguzo za kuzuia ndo ile tukiweka hiyo miti isiwe itashuka. Hasa huwa tukishaweka hii miti tuhakikisha ni miti ya kuwa ni migumu, haitakatika kwa haraka na haitaingiliwa na wadudu. Ndio hiyo watu watengeza hapo hivyo, tutasimamisha hizi nguzo, tutatengeza nini kitu kingine tena hapa juu ambazo zimili tutazitengeneza inakuwa kama vile kitanda. Alafu ndio tukakata yale miti ya mahindi tena tuje tujandike hapa ndani.
tukishaitandika hapo ndani hivyo ndio kuna kuwa kumezuilia kila kitu, hata mahindi ukiweka haiwezi kuanguka chini. Ndio mbinu ya wakazi wa hapa wanaogopa mbinu za kisasa za uhifadhi wa vyakula kufuatia magonjwa hatari kama saratani yanayohusishwa na njia nyinginezo za kisasa. Kiwasha moto hakuna dawa yote ambayo tutumia, ni huo huo moshi ambao tutawasha kuninia kutoka kwenye kuni, huo moshi wake ndio wenyewe washika kwenye hizo nyasi na kwenye hiyo miti, na ndio hiyo inakuwa ni dawa. Agata kia naye uhifadhi mboga za kienyeji kwa kuzikatakata. Lafu kuzikausha juani kabla kuzifungia guniani. Anasema anaweza kuzila mboga hizo kwa muda mrefu. Wakati wa jua hata sipati shida. Nachota kidogo. Hata jirani akitaka na hajamchotea aende apike. Katika jamii nyinginezo barani Afrika, chakula huhifadhiwa hadi ardhini. Vyakula hasa kama mihogo pia huwekwa katika ardhi iliyolowa maji kwa muda. Ijapokuwa ni mbinu mufti kabisa, huenda zisifai katika maeneo ya mijini kuliko na viwango vikubwa vya uchafu katika hewa. Lakini wakati mazingira yalikuwa mazuri, juu hatukuwa na mambo sasa nasema climate change, emissions zimekuwa zaidi, magari zinakuwa nini inaendelea. Vyakula vya kukaushwa iwe katika hali ya kitamaduni ama kisasa vina ladha tofauti na tamu zaidi kulingana na jinsi nilivyojionjea katika kiwanda hiki. Wanasema uzuri wa chakula haupotei na hata umuhimu wake katika virutubisho pia haupotei baada ya kupitia hali kama hizi. Mbinu kama hii na zile za kitamaduni zaweza kusaidia pakubwa katika kuhifadhi vyakula kwa wingi ili viliwe nyakati kunapokuwa na uhaba wa chakula. Vyakula vilivyohifadhiwa kwa kukaushwa pia vinaweza kutumika na watu walioko mbali na sehemu wanakoweza kupata mboga kiurahisi. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza mengi kwenye chungu chetu. Hebu tupate katika mitandao ya kijamii utuelezee mengi ambayo ungetaka tuangazie kwenye chungu chetu, vile vile maoni yako kuhusu vipindi ambavyo tumeviangazia kwenye chungu chetu. Kwaheri kwa sasa, mimi ni Agnes Penda.